kama atapoteza Mtibwa katika mchezo huu utakuwa mchezo wa tano mfululizo wanapoteza dhidi ya Yanga. Kibwana Shomari kwa Clement Mzize. Clement mali inaiko katika njia ile katika nafasi na kakambani ni Stefan Aziziki. Walisema afanyi, walisema afungi. Huyu hapa mwamba kutoka Burkina Faso amepeleka tabasamu kwa raisi wa Young Africans. Bao ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu mno. Aziziki Stefan kutoka Chunya Mbeya akiwa na furahi kule kule miongoni mwa mashabiki wakubwa Young Africans. Tazama mpira ulivonyoshwa na Stefan Aziziki, alipasia tu net. Ni kweli ya kufunga, lakini anapofunga tazama distance ya eneo ambalo anapasia mpira katika wavu. Na umemzidi Faruk Shikalo, mara hii imetoka Burkina Faso.